Lakini mwenye ameridhika afanya kazi ya maana sana. Nafikiri alikuwa anataka kuonesha hiyo payroll iko na jamii moja. Mimi nataka kumuuliza ni ukweli tabii nimeona hiyo payroll haiko sawa. Sura hizo haiko ndani. Nikirudi kwa hiyo payroll wakati wa kwanza county secretary alisimama akisema hiyo payroll si yetu. Lakini sasa na alisimama juzi katika kanisa ya Chumbiara akasema hiyo payroll ni kweli. Alisema ya kwamba sijui 400 ilifanyika nini, sijui 100 ilifanyika nini, mimi nimeandika 200, sijui nonsense mambo kama haya. Wacha niwaelezee ukweli. Katika divorce staff waliandika 426. Divorce staff kutoka national government wakati kaunti ya Isiolo iliundwa. Isiolo County Council ilikuwa na watu 105. Na board iliandika 1,184. Total wakati ya ambaye waliandika ilikuwa 1,715. Hiyo ndo wale ambaye waliandikwa kwa hiyo utaratibu. Na pili, wakati kuti alitoka county, wale wafanyikazi ambaye waliandikwa na kuti na Doyo, hesabu ilikuwa 1,230. Kati ya Doyo na Kuti waliandika wafanyikazi 699. Ukiangalia hiyo hesabu kwa sasa utaona ya kwamba yeye aliyesema aliandika watu 200 hajaandika watu 200. Mwenyewe aliandika watu 485 katika hesabu ukifanya. 485. Na kuna staff ambaye hawajawekwa katika payroll. Mpaka saa hii wanaongojea, wamepewa barua. 250. So unaona ya kwamba hawa staff wameandikwa hawajaingia kwa payroll. Na tayari wako na 42% wakati kuchia alikuwa ametoka. Hiyo hesabu ishapita. Sheria ambayo inatakikana na serikali. So utaona ya kwamba ukiongeza 485 na 250. Hiyo inaonyesha gavana wa sasa aliandika watu 785. Kushinda mara mbili ya ile ambaye kushinda wale watu waliandikwa 110 na Kuti na Doyo. Na mimi ningependa kusema hivi kati ya hiyo payroll. Yes. Hiyo payroll yeye mwenyewe amesema amekubali iko na makosa. Na alikuwa anasema mimi nimeandika nurses yenu kwa sababu nyinyi mko ndani jamii ya Turkana, ndio sasa yeye anapiga kelele. Na akienda kwa Wagorana anasema nyinyi Wagorana mimi kwa sababu nyinyi Wagorana mko ndani ndio yeye anapiga kelele. Hiyo ni unafiki. Mimi ningependa kusema hivi. Sina shida watu wazaliwa Isiolo wapatiwe kazi kwa njia ya sheria, kwa njia ile ambayo inafaa, sio njia ya udanganyifu, sio njia ambayo ya ukora. Kwa sababu hii payroll liko na njia ya ukora. Na ukiona kuna wale ambaye wanalipwa katika manual payroll ambaye hawako kwa hii hesabu. Kwa mfano cash. Unaona wanalipwa cash payroll. Kuna wale ambaye ni security, wale ambaye ni CHVs. Hao wote hawako kwa hii payroll. Inamaanisha hesabu yake tayari imepita 50 na. Na zile counties ambazo ziko na allocation ya national government. Katika serikali kutoka national government. Ni wale ambaye wako na 10 billion plus budget allocation. Isiolo ukiangalia budget yake pamoja na donor funds iko na budget karibu bilioni 7.
kumaanisha utakuta wale ambaye majina zao ziko hawapati mshahara lakini majina yako. Mm-hmm. Utakuta wale wame retire majina zao ziko na hawapati hiyo pesa. Mm-hmm. Na yeye alisema hii makosa imetokana na Kuti. Mm-hmm. Kuti ameshaandika watu wake na ametoka. Mm-hmm. Yule ambaye angefaa kurekebisha hii payroll, mm-hmm, ni yule ambaye yako kwa kiti saizi. Mm-hmm. Na lazima yeye awajibike. Mm-hmm. Na utakuta katika hii payroll kuna familia moja. Mm-hmm. Unaandika bibi, unaandika bana, unaandika mtoto, unaandika mtoto mwingine, unaandika family moja watu tano. Mm-hmm. Unaelewa? Yes. Utakuta wale MCS kutoka Nairobi walikuwa wanafanya kazi na yeye Nairobi. Mm-hmm. Yeye mwenyewe ndio ameandika. Mm-hmm. Na sheria inasema lazima counties public service board ndio inaandika wafanye kazi. Mm-hmm. Yeye hana uwezo ya kuandika mtu yoyote isipokuwa PA yake. Mm-hmm. Chief of staff. Mm-hmm. Advisors wake wanne. Mm-hmm. Hana haki ya kutoa barua yoyote kuandika mtu yoyote. Mm-hmm. Lakini utakuta wale ambaye ni ghost workers karibu wote yeye ndo ameandika kazi. Yes. Yeye na county secretary hawafai kuandika watu. Mm-hmm. Lakini hawa ndio wanaandika watu. Mm-hmm. Utaona. Yes. Ya kwamba mtu anafanya biashara yake Nairobi anaandikwa na biashara na pesa 1,300. Mm-hmm. Na hayuko county. Mm-hmm. Hafanyi kazi county. Mm-hmm. Anafanya biashara yake. Mm-hmm. Kuna wale ambayo wako katika kazi ingine majina zao iko ndani ya hiyo payroll. Mm-hmm. Na yeye anasema hiyo ilifanyika wakati ya Kuti. Mm-hmm. Sioni maana anasingizia wale ambayo walimaliza muda wao. Yes. Haya makosa yote ni yake. Mm-hmm. Anasema mbona mimi sikuuliza. Mm-hmm. Wakati Kuti alikuwa kwa kiti. Wakati Kuti alikuwa kwa Doyo, sijui mimi sikufanya kazi. Mimi watu wa Isiolo wakijua kazi yangu ni kuangalia rasilimali ama budget imetoka katika national government imetumika kwa njia gani. Kazi ambayo nimechaguliwa kufanya kama kiongozi, kama senator wa Isiolo, ni kuhakikisha ya kwamba pesa zenu zimetumika kwa njia inafaa. Mm-hmm. Wale ambayo wako mstari ya mbele kuangalia ni county assembly. Mm-hmm. Na county assembly ilienda usingizi. Mm-hmm. Imeenda kulala na governor, hakuna kazi ambaye inafaa. Mm-hmm. Hawafanyi chochote. Mm-hmm. County assembly imekufa. Mm-hmm. Kazi yao ni kujipiga kifua, governor amefanya kazi. Na hakuna hii kazi ambaye ya payroll imefanyika watu kuandikwa kwa njia udanganyifu. Mm-hmm. Hawa ndio wangevet. Mm-hmm. Waangalie ya kwamba hao watu wameandikwa kwa njia gani.